zaidi anasimulia umlkheri karibuni katika umoja wa ulaya alisema mwenyekiti wa halmashauri kuu ya umoja wa ulaya jose manuel barroso mbele ya umati wa watu zaidi ya ishirini elfu waliokusanyika mjini zagreb muda mfupi kabla ya wimbo wa umoja wa ulaya utenzi wa furaha uliotungwa na beethoven kuhanikiza na bendera za croatia na umoja wa ulaya kupepea kitambulisho cha kroatia kwa mwanachama wa ishirini na n wa umoja wa ulaya ni usiku wa kihistoria mmerejesha croatia katika nafasi yake ya jadi katikati ya ulaya ameongeza kusema jose manuel barroso katika hotuba yake rais ivo josiovic wa Croatia amewatolea wito wananchi wenzake wawe na matumaini mema tusiachie kiwingu cha mgogoro wa kiuchumi kufunika matumaini yetu mgogoro ni changamoto na ni wito wa kubuni mustakbal mwema zaidi wa maisha amesema rais ivo Josipovic katika majukwaa matatu yaliyojengwa katika uwanja mkuu wa zagreb zaidi ya wasanii mia 7 wanamuziki waimbaji na wachezaji densi wameonyesha ujuzi wao mbele ya umati wa watu waliojaa furaha sherehe kama hizo zimefanyika pia katika miji ya spit na dubrovnik sawa na varardin na rishka marais wa nchi zote za balkan walihudhuria sherehe hizo mjini zagreb sawa na mamia viongozi wa kimataifa kansela angela mael wa ujerumani sawa na waziri mkuu wa uingereza na rais wa ufaransa hawakuhudhuria sherehe hizo kroatia inaifuatia rumania na bulgaria zilizojiunga na umoja wa ulaya tangu mwaka e27 uchumi wa croatia unadorora tangu mwaka elfu mbili na, tisa na ukosefu wa ajira unafikia asilimia ishirini ya wakazi milioni nne na laki mbili serikali ya kati kushoto inategemea kwa kujiunga na umoja wa ulaya wa uwekezaji wa kigeni watapata moyo na kusaidia kuinua shughuli za kiuchumi walalahoi laki tatu nani atasherehekea ndo kusema umoja wa ulaya una dawa ya matatizo hayo amejiuliza mwanablogi mmoja kupitia mtandao wa kijamii facebook croatia ni ya pili baada ya slovenia kujiunga na umoja wa ulaya baada ya kuvunjika shirikisho la jamhuri za zamani za yugoslavia katika miaka tisin msikilizaji kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni tu kwamba unasikiliza dw ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka